kule mama anabeba kuni, anabeba jembe, anabeba mtoto mgongoni na anatembea. Sasa bibi akishakuwa ni mtu mzima, nyanya mnasema huko Kenya, hawezi kufanya hayo mambo tena kwa sababu umri umemfanya abadilike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanadamu na vitu vingine vyote huwa tuna ukomo wa kuaminiwa. Hata kama ni viongozi wa kisiasa, wana ukomo wa kuaminiwa. Kuna watu tuliowaamini sana kwa sababu walikuwa bado wana nguvu. Tulikuwa na rais wetu sisi Tanzania, tulimwamini Mwalimu Nyerere. Hata alipofariki hakuna mtu ambaye aliamini kama yeye naye anaweza kufariki. Watu waliomba makanisani, watu walilia wakiomba ili asife, lakini alikuwa ameshakufa tayari. Hatimaye alizikwa. Kwa hiyo tulivyomwamini pale kwanza, kumwamini kwetu kuliishia hapo, kwa sababu asingeendelea kuishi tena. Alikuwa na ukomo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuko na mmoja ambaye yeye hana ukomo. Huyo anaitwa Mungu aliye hai, anaitwa Yesu Kristo. Yesu Kristo hana ukomo. Waebrania sura ya 13 mstari wa 8, Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Na ndio maana tunasema Yesu ni Mungu, kwa sababu hakuna mwingine ambaye ana sifa ya kutoa kubadilika isipokuwa ni Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wanasema Yesu Kristo tu ni mwanadamu, Yesu Kristo tu ni nabii, Yesu Kristo tu ni mtume. Yesu Kristo ni zaidi ya mtume. Yesu Kristo ni zaidi ya nabii. Yesu Kristo ni Mungu. Biblia inasema yeye alikuwepo tangu mwanzo, na vyote vilifanyika kwa yeye, na pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Hebu fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana sura ya 1. Yohana sura ya 1. Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Fungua hapo. Unapoona hapo mwanzo kulikuwako neno, wangapi wamefungua Biblia hapo? Wangapi wamefika hapo? Punga mkono, kuna kitu nataka kukuonyesha. Hapo mwanzo kulikuwako neno. Angalia, neno linatajwa mwishoni mwa sentensi, lakini inatajwa kwa herufi kubwa, ikimaanisha ni nafsi inayotajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi kijaluo inaitwaje? Nini? Fundi. Hapa neno sio neno kama maneno ninayoongea hapa. Hapa inaongelea nafsi au mtu. Tunaweza kusema hivyo. Kwa sababu wanadamu